Jamani, kama nilivyowaambia hapo awali, nadhani kuna mgeni hapa. Nadhani kama mnavyojua taratibu wa hii nyumba, akija mgeni lazima tufahamiane. Sijui mnanielewa hapo? Dada, karibu sana. Mimi ndio mwenye nyumba yako na iko hivi. Hapa tuko na wapangaji wetu kama ni maana nimeita kikao ili tuweze kufahamiana. Sawa? Ya, mimi ni mwenye nyumba hii lakini sio kama ni mjenzi, hapana. Mimi ni mlisi tu hapa. Mimi naitwa Adamu Frank Masawe. Mzee Masawe ndo ambaye amenirisisha hii nyumba, ndo kila kitu nasimamia. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo nadhani kila mmoja hapa atajitambulisha mwenyewe na tutafahamiana nao. Jamani, kwenu hapo naomba kila mtu ajitambulishe kwa mgeni hapa ili tuweze kufahamiana. Okay. Karibu nyumbani kwetu dada yangu. So, tunashukuru kufahamu. Karibu sana. Huyu unayemwona hapa ni mke wangu. Mimi kwa majina naitwa Suleiman. Kubwa zaidi nashukuru kufahamu. Karibu hapa ndo nyumbani. Kubwa zaidi tuishi kwa upendo na kwa amani pia. Karibu sana. Asante, nashukuru kwa fahamu. Bwana Rashid hapo na mkeo pia tunaomba tujitambulishe kwa dada hapa. Sawa. Kwa majina mimi naitwa Rashid Suleiman. Kwa hiyo nakuomba karibu sana hapa nyumbani. Na isitoshe kwamba labda nichukue nafasi kukutambulisha kwamba huyu mimi ni mke wangu. Kwa hiyo karibu sana na usikie uko huru sana hapa nyumbani. Karibu sana. Asante, nishakaribia, nashukuru kukufahamu. Asante sana. Samani hapo. Jamani, dada, nisahau kumtambulisha kijana wangu. Kuna huyu kijana hapa, huyu yuko single hapa, huyo naye pia umfahamu hapa. Dada. Mimi kwa majina naitwa JP. Lakini kikubwa zaidi ili sister, mimi nipo single. Asante na karibu sana. Asante, nashukuru kukufahamu, nishakaribia. Dada, bwana, kama wote ulivyowasikia, wote washajitambulisha, nadhani tutaendelea kufahamiana zaidi. Kikubwa mimi nilikuwa naomba na mwenyewe jitambulisha hapo ili waweze kukufahamu. Karibu sana. Asante. Mimi kwa majina naitwa Zuena. Ni mpangaji mpya. Nashukuru kwa fahamu pia, ila kikubwa tuishi tu kwa upendo. Mnipokee vizuri. Mimi sina shida. Tuko pamoja. Asante. Mimi sina mengi jamani. Nashukuru kwa kuitikia kikao changu. Nashukuru sana kama mlivyosikia mwenzenu. Kwa naomba tuishi kwa upendo na amani, na pia bwana Sule utamweleza mkeo, maana ndio kiongozi hapa kila kitu. Ampe utaratibu dada wa usafi pamoja na mambo mengine. Nadhani na wewe kijana, wewe zamu ya umeme wewe inakufuata wewe. Kwa hiyo naomba uzingatie hilo swala. Tumeelewana hapo? Jamani, kwa mpaka kufika hatua hii nadhani wote tushatambuana. Kwa hiyo mimi sina mengi, mkaribisheni dada kwa upendo. Kwa hiyo sina neno lingine hapa, kila mtu aendelee na majukumu yake. Kwa hiyo ni hivyo. Jamani, nani pale sasa kuna mtu? Dada, na sisi tuna shida ya choo, tumebanwa. Sasa mimi nacheza huku. Ningekuwa sijabana ningefika huku. Haijalishi, lakini dada, sisi tuna shida ya choo. Kule tuje wote kwa sababu ueleweki wewe. Nimebana mimi kweli. Jamani,
Wazo gani na wewe tena? Sogea pembeni tuongee. Wazo gani? Niambie hilo wazo. Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Bila samani. Ni utaratibu gani unaotumia kupitia chooni? Kwa sababu sisi wote ni wapangaji na tunatumia choo kimoja. Kwa hiyo ulivyoona mimi ni utaratibu gani ambao nimeufanya huko ukakutatiza au umekukonda? Hebu niambie kwanza. Kwa sababu kama ni mambo yako mengi unafanya, mengine unaweza ukafanyia hata hapa. Wewe ungekuwa unajikuta unawaka sana, ungeamka saa 12 au saa 11, umaliza haja zako huko chooni. Then urudi ndani kwako. Mimi ninapoingia chooni na mambo mengi ya kufanya. Mimi mwanamke. Nahitaji kufua huko, nahitaji kufanya majukumu mengine huko. Kwa hiyo ni force. Nikiingia natoka muda ninayohitaji mwenyewe. Nalipa pango hapa sikai bure, sawa? Wewe. Tena siku nyingine usije ukaniita kuniambia upuzi wako wewe. Wewe unijue wewe. Bwana nani? Bwana Juno. Sijui mwenyewe unavyojiita bwana JP, sijui samani pia. Yaani nimekutoa pale ndani nimekuita hapa nje ili kuna jambo nataka tuliweke sawa. Sio, unanielewa? Iko hivi, kuna mambo hapa hayako sawa. Mimi nikupe tu ukweli. Baba yangu mzee Masawe, sawa, kipindi ananikabidhi hii nyumba, ukweli yeye alikuwa hapendi kupangisha watu ambao hawajaoa. Sio, umenielewa? Lakini mimi nilikubali kukupokea wewe ambaye hujaoa kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu. Siwezi tu nikakuacha. Si unanielewa? Imagine hata mwenyewe si unaona mimi nimeoa. Mke wangu isipokuwa msafiri hapa. Si unaelewa? Na wewe pangaji wenzio si unaona tayari nao wanamke kila mtu. Lakini wewe hii tabia ya kubadilisha wanawake hii, leo Majuma, sijui Fatuma, Amina, mpaka lini sasa? Kwa kuna kitu mimi nataka nikuombe hapa au nikushauri. Hivi, kwa nini usijiweke kwa yule mdada mgeni pale? Uone kama utafanya jambo zuri tu hapo. Mimi nakuelewa bwana mwenye nyumba na labda tu nikuahidi kitu kimoja.
Yaani mimi hilo swala ambalo umeniambia hapa nitajitahidi niende nalo vile vile, na ninakuahidi baba mwenye nyumba, yule binti yule basi utamuona nimemuoa. Yaani ukweli kuoa ni heshima yako mwenyewe. Na usichokijua hii tabia ya kufanya kubadilisha huyu mwanamke huyu, kubadilisha yule haiko vizuri. Wewe ona tu wenzako waliooa wanavyoishi vizuri na familia zao. Jaribu kufanya hivyo. Yaani kuoa sio kumfurahisha mtu. Hapana. Kuoa bwana ni jambo la heshima na jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Wewe usiogope kwa nyumba. Basi sawa, nadhani utakuwa umenielewa. Kwa nini kufanya? Twende turudi ndani. Sawa. Msikia? Ana nini? Mume wangu. Naam, mke wangu. Naomba uniambie ni nini kilichokufanya mpaka ukadondoka kule nje na ukaingizwa huko ndani? Mke wangu, yaacha tu. Sijui nikuelewesheje au nikwambieje mpaka unielewe. Unakumbuka muda ule pale umeniaga kwa unatoka nje? Na mimi muda ule nikatoka nje, nilishika ndoo na maji, natoka nje. Ile mke wangu natoka tu nje, nakutana na mtu amevaa nguo kama nilizovaa mimi, festival hivi. Mpaka mimi mwenyewe nimeduaa, akili yangu kaniweuka. Ndio mpaka ile nifanya nikadondoka chini. Mpaka sasa hivi unanikuta nipo hapa kitandani. Najua huwezi kunielewa mke wangu, lakini huo ndio ukweli ambao nakwambia. Sielewi yule mtu ametoka wapi, yule mtu ni nani. Kimenishangaza sana hicho kitu mke wangu. Mpaka dakika hii hapa tunapoongea. Mume wangu. Hivi ni ndoto au? Sijai kukuona unavuta bangi. Sijai kukuona unakunywa pombe. Wala sijaona unatumia kilevi chochote kile. Au hizo ni ndoto za mchana unaota au? Mke wangu, ninachokiongea hapa sio bangi, sio pombe, ila ninachoongea hapa ni uhalisia kilichonikuta mimi mume wako. Najua huwezi kuniamini kirahisi hivyo, lakini huo ndio ukweli na kukuambia mke wangu kilichonikuta mimi mwenzio. Umenielewa mke wangu? Maana saizi naweza kupata picha. Tangia ameingia huyu dada mpangaji mpya Zuena huyo. Mke wangu, nilishakukataza kuwasema watu. Umenielewa? Nilishakukataza kuwasema vibaya watu.
Unataka ukosana na watu humu ndani? Unataka ugombane na watu humu ndani? Sitaki huo mdomo wako kuwasema watu. Umenielewa? Sawa, nimekuelewa, naomba unisamehe. Haya, nashukuru kama umenielewa, lakini huo ndo kweli ulionikuta mimi mume wako. Habari. Safi kwema? Safi tu. Habari ya kazi? Nashukuru Mungu. Nimewaita hapa, nina mazungumzo na nyinyi kidogo kuhusu hili tukio la hapa juzi. Bwana Sule, nimewaita hapa, kuna kitu naomba utueleze hapa kwa sababu tuko wote hapa na hatuelewi kilichotokea juzi mpaka leo. Huko kimya kuhusu swala lilokukuta hapa. Mimi na Junior tunatoka huko nje, tunakukuta hapa umezimia. Sasa nashindwa kuelewa, una matatizo yoyote ya kuzimia? Labda utueleze kila mmoja, tunavyoishi hapa ndani tu tunaelewa kwamba una homa yoyote labda ya kuzimia au una tatizo lolote la kuzimia. Kwa hiyo ndo nimeita hichi kikao ni kwa ajili hiyo labda. Kwa hiyo tuko hapa tueleze wote kwa pamoja tukusikilize. Kwa hiyo kazi kwako. Okay, baba mwenye nyumba, nimekuelewa, lakini kiukweli mimi kwanza nimezaliwa sijawahi kuwa na tatizo lolote la kudondoka, sijawahi kuugua chochote kile. Zaidi tu kuugua malaria, sijui nini, UTI, sijui nini, lakini sijawahi kuugua mgonjwa mkubwa kudondoka. Mimi mwenyewe tu nilijishangaa. Ghafla najikuta nipo ndani nimedondoka, naambiwa kuwa nilizimia. Lakini mimi sijawahi kuwa na tatizo lolote ile kwa kweli. Kwa upande wangu ndio maana nimeitisha hichi kikao. Kusudi langu ni kwamba kama una tatizo lolote ambalo linakusumbua, kama kuna maradhi yoyote ambayo yanaweza kusababisha hicho kitu kitokee, ndio maana nimeitisha hichi kikao ili uweze kuliweka wazi. Kama kuna namna ya kukusaidia labda, au tunavyoishi hapa tu tunaelewa hichi kitu. Kwa hiyo maradhi huwa watu hawafichi. Unapoweza kuelezea mbele hii, usione aibu labda ukajaribu kuficha hicho kitu, sijui unanielewa. Kwa mimi mwenye nyumba yako hapo, na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akakusaidia hili tatizo au ukamueleza, kwa sababu wewe unaishi hapa na mimi ndo mwenye nyumba yako. Kwani una haki ya kunieleza hicho kitu, sijui unanielewa. Ulikuwa unasemaje hapo? Mwenye nyumba, ndio mimi nafikiri hapa huyu bwana Sule huyu. Labda kuna jambo atakuwa analifahamu hapa na ticha. Sawa bwana mkubwa? Maana haiwezekani mtu pombe hanywi, bangi avuti, ana ugonjwa wote wa kuanguka. Na mimi ndio nyumba na mwaka wa 3. Sawa? Lakini ndio tunashangaa kuna matukio ajabu ajabu yanatokea kwenye hii nyumba. Haiwezekani. Kuna hii nyumba bwana mkubwa.
Hebu wewe mwenyewe utafakari nyumba yako, lazima kuna kitu. Ni kweli unachosema. Kuna namna hapo ndugu zangu hapa kuna shida. Haiwezekani. Umesikia ndugu yangu? Mimi naona. Lakini mimi nadhani hana tatizo kwa sababu wote mnamsikia hapo. Anapoongea anajieleza kwamba yeye hana tatizo lolote. Uwezi jua labda siku labda alikunywa. Kwa hiyo hivyo jamani, mimi sina mengi hapa. Mwenye nyumba. Ndio. Mimi naona kama mnaforce tatizo liwepo. Na wakati mhusika mwenyewe anasema tatizo la Junior. So kuforce swala hapa tuforce. Kwenye hii nyumba kuna tatizo. Mimi nakwambia huyu kuna tatizo. Ipo siku. Nakwambia ipo siku. Umesikia jamani? Ipo siku. Mwenye nyumba. Ipo siku. Hapo mchawi hapa yupo. Haiwezekani mtu asimezimie tu akianguke hapa yuko mtu. Haiwezekani mimi nimetoka na shida. Mimi toka nimefika Bwana Rashid zamani bwana. Umesikia ndugu yangu? Nimemuita kwa ajili hiyo kwa kuwa hata ndugu yangu pala anamshauri napo anazidi kuweka mambo wazi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kwangu ni hayo, kwa hiyo haina shida. Mimi niliitisha hicho kikao, kila mmoja aendelee na shughuli zingine. Shoga. Tangia amekuja mpangaji mpya, mimi naona kama kuna utofauti. Ni kivipi yani? Basi sijakuelewa na wewe. Kwanza dada nakwambia anajikuta ni mzuri. Anajikuta ni ana kila aina sifa. Kwanza simpendi ninavyomchukia. Ulikosea nini mwanangu? Juzi naenda chooni kumpelekea mume wangu maji ya kuoga. Nakutana naye chooni. Kila nikigonga mlango yuko busy. Ni anafua huko moja kwa moja. Yeye naweza nikakubalia. Kwa sababu gani? Ndio ngofika yule binti humu ndani kwa kweli. Sio masiala mnabadilika tena sana. Kwani yule binti akiamka anajua mwenye kichoni mwake mnavomtuma. Kwanza anazalau, ana kiburi, anajeuri. Mimi siku moja nimemsalimia na nishusha na kunipandisha akasema atajua mwenyewe. Sio kando analipa pangu mimi anapojua. Yeye alishinda tu kufulia hapo uwanja jamani. Basi ile namwambia namuelekeza tena kistaarabu na kwambia anakuja kunipanikia. Alinipa maneno machafu. Yaani sijui ananizaa kwa sababu ananiona mfupi na ule urefuka nitakuja nimkate makofi yule. Kwa nini kumzibua siku ile? Ulikuwa kuzibua. Uweze jua dada. Yaani yule ni mzuri, alafu mpole. Unajua siku ile rafiki yangu kwa kweli. Hamna bwana. Unajua nichekisha ghafla tu sasa umeweza kubadilika unampenda. Nampenda. Unampenda kivipi? Wakati umesema unamchukia. Mcheshi. Nini? Sasa mati yule unapenda. Yaani yule dada wewe ni mzuri hatari. Ni mzuri. Mimi nenda kupika. Dada, samahani. Tunaweza tukaongea kidogo? Bila samahani na kusikiliza. Dada, unajua sisi ni binadamu. Na kila binadamu ameumbiwa kupenda. Sasa sister, mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho nimekuitia hapa. Kiukweli umefanikiwa kuuteka moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana. Na nitaudhulumu moyo wangu pale utakapokuwa haupo na wewe. Naomba unipe nafasi dada. Kiukweli nimetokea sana kuvutiwa na wewe toka umefika hapa nyumbani. Umemaliza? Umemaliza. Hivi wewe unavyojiona
Ukijiangalia wewe mwenyewe afu kinitizama mimi juu mpaka chini. Mimi naweza kuwa na wewe? Wewe si mtoto wangu kabisa, mimi naweza nikakuzaa wewe. Yaani umezunguka umepuyanga huko kote huko. Ujiona msichana kwenda kumtamkia ujinga wako, umeniona mimi, si ndio? Wewe jiangalie. Jiangalie wewe, si umebanga, mimi nimebanguka. Tena ukiona siku nyingine huna la kuzungumza na mimi, huo topolo wako nitafuta kumzungumzia. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Ole wako, siku nyingine urudie. Utanijua. Nitakufanya kitu kibaya. Baby, wow. We dada. Mimi na wewe toka lini tumeweza kuwa wapenzi alafu tumeachana nje hapo. Sasa hivi nakuona ndani. Hivi niliomwona nje ni nani na huyu wa ndani ni nani? Na umefikaje na mlango nilikuwa nimefunga huko? Mimi nilikuwa ndani toka muda mrefu. Wewe ulikuwa ndani saa ngapi wakati mlango nimefunga mwenyewe na kufuli huko? Amna bana. Njoo basi ndani. Sitaki najua.